Haya Prito, haya niambie, kuna lolote limefanikiwa? Je, huyo kijana wako atamfaa binti yetu Pragya? Ndiyo, kuna familia nimeipata. Ni watu matajiri sana na wenye heshima, ila siwezi kukuambia kuhusu wao, labda mpaka waunde umoja. Nitaweza kusema kitu pindi tu atakapoungana, maana hii familia ni watu wa hali ya juu sana, na Pragya wako ataishi kama vile malkia. Prito, hizi hadithi za malkia na mfalme mimi sizielewi kabisa. Sisi tunataka familia inayojiheshimu kama yetu. Na kama ilivyo, binti yetu Pragya hana bahati ya kuishi kama malkia. Sasa anawezaje kwenda nyumba ya mfalme? Mimi sijui kuhusu hatima bibi, lakini siku ambayo hatima itabadilika hakuna ajuaye. Pia nimekuja hapa kwa kauli yao. Wanataka picha ya Pragya, wanataka kuiona sura yake. Sarah? Purve, katika drawer ya Pragya kuna picha. Hebu nenda kailete. Sawa. Samahani, mimi sikutaka kuwasumbua, lakini baadhi ya vitu vyetu vimebakia hapa, kwa hiyo nimekuja kuvichukua. Ndio, twende. Prito, kuna jambo moja kichwani lilikuwa linanisumbua sana akili yangu. Familia ya huyu mwanamume ingeweza kupata mwanamke yoyote wa hadhi yao. Kwa nini Pragya wetu? Unarudi nyumbani? Hapana wifi. Tutakuwa hapa kwa siku chache tu. Kama tutashindwa kabisa kupata nyumba ya kupanga, itabidi tuendelee kukaa kwa kaka. Kaka Arvin pia ameenda kijijini kwao kwa siku chache, kwa hiyo hakutakuwa na tatizo lolote. Nitakujulisha pindi nitakapopata jibu lao. Halafu shangazi, kama utaona ni sawa, nipe picha ya Bulbul pamoja na utabiri wake wa nyota. Nitatafuta mume anayemfaa kwa ajili yake pia. Pito, Bulbul wetu hawezi kufunga ndoa ya kupangiwa. Atafunga ndoa kwa hiari yake. Ataolewa na yule mwanamume anayempenda yeye, na inawezekana tayari labda ameshampata kijana anayempenda, au sio Bulbul? Kwenye maisha yangu hakuna yote bibi. Dada alikuwa sahihi kabisa. Haya mambo ya mapenzi, mama, sio harusi ya mapenzi, itolewa harusi ya kupangiwa. Purvi, nenda. Picha yake na utabiri wa nyota vipo kwenye drawer ya kabati la nguo. Hii hapa picha ya Pragya, na hizi ni picha za wasichana wengine. Hapana. Mimi sitaki kuziona picha za wasichana wengine. Basi, mimi nampenda huyu tu. Mimi hata sielewi ni vipi nitamshawishi Abi. Nitafanya kitu kimoja. Nitamkutanisha na wasichana wengine, baada ya hapo nitamkutanisha na Pragya. Kwa hiyo hapo ndipo atakapoelewa tu tofauti kati ya wasichana wengine na yeye. Alia, njoo. Nini bibi? Namchagulia hapa Abi msichana mzuri wa kumuoa. Njoo uone. Hacha hizo bibi. Hivi kwa unavyonijua unadhani nitakuwa na haja na haya mambo? Halafu hawa wasichana ni kina nani bibi? Wana sifa gani? Kwa hiyo wewe ndo kuwadi wao? Hapana, mimi ni muunganishi tu, mwandalizi wa harusi. Kwa hiyo niambie, nitampata kijana wa namna gani? Wewe utapata mvulana tajiri na aliyesoma, au injinia wa daraja la juu. Mimi nitawachukulia hao vijana kama vile kifungua kinywa changu. Anaongea upuuzi. Bibi tafadhali, yaani hapa unaponiona sipo katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo simamia hayo mambo mengine, tutaonana baadaye. Subiri kidogo, njoo uone. Bibi, hivi ni kwa nini unalazimisha kuhusu haya mambo? Angalau mara moja tu njoo uone. Nimeshakwambia. Huyo msichana ni mzuri Bibi, unajua vizuri, huyo ndio yule msichana ambaye alimdhalilisha kaka. Najua. Harusi ya Akashi ilivunjika kwa ajili yake, na alikuwa sawa, na niliupenda ukweli wake na uaminifu wake. Huyu msichana ni... Wewe, huyu binti unayemwona hapa ni mzuri sana. Siku ya kwanza nilipokutana naye,
alikuwa akimsaidia mwanamke wa rika langu mimi, na hapo nikampenda mara moja. Sikiliza, usicheleweshe kabisa hii kazi. Sawa. Aha. Kuna baadhi ya matatizo kwa huyu binti. Alitaka kuolewa na kijana wa maisha ya kawaida tu, ila kutokana na matatizo fulani harusi ikaahirishwa. Huyu msichana ni mjanja kiasi gani? Anamfanya bibi na Purab kama ni wajinga vile. Na huyo Purab nimeshamwelezea, lakini hataki kunielewa. Lakini kwa nini hayuko tayari kunielewa? Ni kama vile huyu msichana katumia uchawi kuwashawishi wote wawili. Halafu anasema eti anampenda yule msichana. Kwa penzi gani haswa? Ni tamaa tu. Anaongozwa na tamaa. Anachotaka ni pesa tu. Na nina uhakika kama atampata mtu tajiri zaidi ya Purab, ni lazima atamwacha. Oh, sawa. Kwa hiyo anajiona ni mjanja sana eh? Basi mimi nitamuonyesha ni nani mjanja kati yangu mimi na yeye. Nitampandisha angani na nitamshusha chini nitakavyo. Nahitaji kufanya jambo moja. Nitafute mtu mwenye nguvu zaidi. Hivi kuna mtu yeyote mwenye nguvu zaidi ya kaka yangu? Hakuna yeyote. Sikiliza Purvi mwanangu, we andaa orodha. Upande mmoja andika orodha ya wanaume waliompenda Pragya, na upande mwingine andika ambao hawakumpenda. Halo? Ndio? Haya, sawa. Wakafie mbali hao wavulana. Kila mtu anataka mwanamke mrembo au yule wa daraja la juu anayefanya kazi. Wao sura zao ziko kama sokwe, lakini wanataka wasichana warembo. Janki, fanya kitu kimoja. Hebu nenda kaniletee dawa yangu ya kikohozi. Akili yangu imeganda, nahisi kama haifanyi kazi. Nataka kuiyeyusha. Haya, kalete. We Purvi, kwa nini unazisambaza hapo? Hebu zifunge. Hayo mambo yako utayafanya baadaye. Ngoja kwanza niichaji, sawa? Nenda kampatie hii Suresh. Hayo ni makaratasi gani? Karatasi za FD ambazo Suresh alinipatia. Sasa hivi hatuna uhusiano, kwa hiyo sitaki pokea msaada toka kwake. Uko sahihi kabisa. Purvi, chukua hizi na ukamtupia usoni mwake. Watu kama hao hutakiwi hata kuchukua baraka zao. Kazi rudisha haraka. Sawa bibi. Ma, kwa nini umemka toka kitandani? Vipi? Maji nitakuletea basi. Rudi ndani kwanza. Twende. Unatakiwa upumzike. Mama, nina wasiwasi sana. Wanangu sijui kama wamepatikana. Sijui hata itakuwaje. Tafadhali naomba mpigie Raji mara moja. Kwa nini? Kwani simu yako iko wapi? Simu yangu haina salio. Nini? Yaani bando lako la simu limeisha kabla ya mwisho wa mwezi? Nimeshakueleza mara nyingi sana usio naongea sana na familia yako. Lakini hapana, tena najua wao ndio watakuwa nakubibu kila wakati ili uweze kuwapigia. Mama! Banti? Wanangu. Babli? Mlikuwa wapi jamani wanangu? Mama, nilikuwa na wasiwasi sana. Asante Mungu Abi, watoto wamepatikana leo. Yaani mawazo mabaya yalikuwa tayari yashaanza kuningia kwenye akili yangu. Niliwatafuta kila mahali mpaka nimewapata. Wewe hakuna tunzo kwenye hili bwana. Laiti kama ungekuwa unatumia akili, basi hawa watoto wote wasingepotea. Shangazi, watoto wamekuja nyumbani. Kwa kadri ambavyo kwa muda ambao nitakuwa hapa kuna atakaingilia familia yetu. Raj, naomba siku nyingine uwe makini, sawa? Itanibidi nisahau kila kitu na nianze upya, na wala sitaruhusu huzuni zimwingie mtu yeyote yule. Kuna nini?
Na hizi siku hizi bosi wako ameanza kuwa mkali sana kwako eh? Bulbul, mbona unafanya kana kwamba umemwona akiwa anatania na mwanamke mwingine jamani? Usiletee hasira zako Ngano, mkate utakuwa mgumu. Hebu tabasamu basi. Migogoro kidogo mbona ni kawaida. Toto, unalia? Nilikuwa najaribu kukufanya tu furahi, niamini bwana. Haya, sitakutania tena. Sitakutania kwa kumtaja yeye na kuahidi. Prabu alikuwa anachepuka na mwanamke wake pembeni. Unasema nini unaongea Bulbul? Ndio dada. Nilienda nyumbani kwake kwa ajili ya kumpelekea faili zake. Hapana Bulbul. Pindi nilipokuwa nikizungumza na Purab, niliona katika macho yake alikuwa anaonyesha kukupenda sana. Umezungumza naye? Sitaki kuongea naye dada. Amenitumia meseji nyingi sana. Ati, hebu nionyeshe huo ujumbe. Hapana dada. Bulbul, hebu nionyeshe. Hapana dada. Acha dada, acha. Nipe nafasi ya kusema ninachotaka kusema. Tafadhali naomba ujaribu kunielewa Bulbul. Mwenzako mimi nakupenda sana. Nilikuwa nikitaka kukueleza ukweli lakini wakati haujawahi kuwa sahihi. Wewe ndio kila kitu kwangu. Tafadhali nipatie nafasi moja. Naomba upokee simu yangu. Sikiliza Bulbul. Nadhani inakubidi kuongea na Purab kwa mara nyingine. Inakubidi mpatie nafasi nyingine, kwa sababu wakati mwingine macho yetu yanatudanganya na tunashindwa kabisa kuona ukweli ulipo. Dada, samahani kwa sababu yangu kile ambacho kimekukuta. Kaa kimya. Si nilishakwambia hili swala kama halitakuja kati yetu. Nadhani itakuwa ni sahihi ukienda kuongea na Purab kwa mara nyingine. Ufungue moyo wako na uyape mapenzi nafasi nyingine. Sitaki upitie yale maumivu ambayo mimi niliyapitia kabla. Kwa hiyo umefika, hmm? Wewe kuna nini umenikasirikia eh? Hauna salamu hata habari? Oh, kwa hiyo unaiangalia picha ya Purab eh? Kwa nini utauliza kuhusu mtu mwingine, si ndio? Alia, kuna nini? Kwa nini unalia? Yeye amenisaliti kaka. Unasema nini? Nani ambaye amekusaliti? Niambie. Ni Purab kaka. Purab ana mahusiano na mtu mwingine kaka. Unajua usilete utani kwenye vitu vya maana. Lakini kaka amecheza na hisia zangu mimi. Kanidanganya. Ni hivi. Sasa hivi ana mahusiano na msichana mwingine. Ni msichana yule ambaye nimekuwa nikigombana naye kila wakati. Ana mahusiano na Purab? Ndiyo kaka, Purab ana mahusiano naye. Ni msichana mjanja sana. Kwa upande mmoja ana mahusiano na Purab, na upande mwingine amemtuma mshirika wake mwingine kwako. Nini? Ndiyo kaka. Bibi ameniambia ukweli wote. Amepokea uchumba kwa ajili yako. Na bibi anampenda sana huyo msichana. Purab amenisaliti mimi. Lakini yeye ni rafiki yako mkubwa, si ndio? Watokea utotoni. Yeye... Alia, hakuna kitachotokea. Sawa, Alia. Kwani mimi nina mapungufu gani kaka? Kwa nini Purab anifanyie mimi hivi?
Bulbul? Abi, Popote ulipo, njoo nyumbani kwangu sasa hivi. Nahitaji kuonana na wewe. mbona Abi anaongea kama amekasirika? Itakuwa ni Ali amemwambia kila kitu. Kama kamwambia ukweli itakuwa vizuri. Hivi karibuni au baadaye. Hata hivyo itanibidi nimwambie ukweli Abi kuwa kuna mtu mwingine ninayempenda. Kaka tafadhali nisikilize. Nampenda yeye. Nielewe kwa hilo kaka. Kaka tafadhali nisikilize basi. Alia, leo sitaki uingilie maongezi yetu. Mimi nampenda sana Purab. Na nimekuwa nikimsubiri kwa mwaka sasa. Alia, sikiliza Purab. Alia ananizuia. Alikuwa ananiambia kwamba nisizungumze na wewe. Apendi kukuona ukipata tatizo lolote lile. Ni kwa sababu anakupenda sana. Lakini leo kuna kitu ambacho ameniambia. Lakini mimi wala sijataka kukiamini iko kitu. Kwa sababu najua wewe huwezi kufanya jambo baya. Wewe ni rafiki yangu wa utotoni. Wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Na kuamini kuliko unavyojiamini mwenyewe. Licha ya hivyo, unasimamia mambo yangu yote. Yaani umekuwa msimamizi katika kazi zangu, matatizo yangu, mikataba yangu, pesa zangu zote. Yaani siwezi kufanya chochote bila kukushirikisha wewe Purab. Kwa sababu nakuamini katika kila kitu Purab. Alia zaidi. Alia, mimi namjua sana Purab. Hawezi kukosea kitu chochote kile kwako. Nahisi kama umechanganyikiwa vile. Kuna kitu hakiko sawa. Na mimi najaribu kumwelewesha Alia. Ndiyo Purab, ninajaribu kumshawishi Alia anielewe. Mwambie anachofikiria sio sawa. Haiko hivyo. Unajua alikuwa ananiambia kwamba wewe una mchumba. Ndicho alichoniambia. Eti kwa sababu ya huyo mwanamke basi wewe umeamua kumwacha yeye. Mwambie haiko hivyo, ni hisia zake tu ambazo yeye zinamtesa. Amekuwa mbali na wewe kwa mwaka mzima na ndio maana anashindwa kabisa kujiamini juu yako. Ila anashindwa kujua kama wewe ni tofauti na wanaume wengine. Alia, unajua mimi sijawahi kuona kabisa Purab akiwa na msichana mwingine. Mara zote Purab amekuwa akiwashughulikia wale wasichana ambao wamekuwa wakinifuatilia mimi kama wehu. Purab, hebu mwambie kama wewe hauna muda. Hebu mwambie, eti utakuwa na mchumba? Hapana. Mwambie atakuwa ni shabiki tu ambaye utakuwa unajaribu kumweka mbali na mimi. Ala, eti Purab, unanikodolea nini usoni? Mwambie Alia kwamba wewe hauna mwanamke bwana. Anachokisema ni ukweli Abi. Samahani Abi. Sitaki kumuumiza Alia wala wewe. Na mimi sijafanya hivi kwa kupenda, na sijui ni lini niliangukia kwenye mapenzi na mtu mwingine. Nilikuwa tu Abi, naomba unisikilize. Nitakusikiliza pale tu ambapo utaamua kunijibu swali langu Purab. Nakuuliza, umenielewa? Purab, kwa nini ulipigana na vijana wa jirani kwa sababu yangu utotoni? Kwa nini? Hivi kwa nini ulinifanyia kazi za nyumbani kuniokoa na vipigo vya walimu? Kwa nini uliacha shule Purab? Shule ambayo mimi nilifukuzwa. Hivi ni kwa nini wewe? Kwa nini uliacha biashara yako na kuingia kwenye ya kwangu? Matangazo, matamasha na hata kuonekana kwangu. Kwa nini? Kwa nini uliamua kufanya kazi kwangu bila hata kutaka riba? Nakuuliza wewe. Kama usingenisapoti basi ingekuwa rahisi kwangu. Ningekuadhibu kama ninavyoadhibu watu wengine wasaliti Purab. Kwa nini umeamua kutusaliti mimi na familia yangu? Kwa nini lakini umefanya hivi Purab?
Kwa nini unanisapoti sasa katika mambo yangu? Kwa nini Purab? Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Niambie. Unajua kabisa katika maisha yangu nawapenda watu watatu tu, Bibi, Alia na wewe Purab. Umefanya nini lakini? Umethubutu kumdanganya dada yangu Alia. Kwa ulichokifanya umenikosea sana Purab, ninakuua leo. Kaka, Nimekosea sana wewe. Kaka, naomba mwachie. Kaka, tafadhali mwachie. Abi, mwachie bwana. Mimi nampenda, tafadhali. Mimi nampenda sana Purab kaka. Nampenda. Wache tu nipige. Wache nipige kama hasira zake zitaisha. Lakini hatojua ukweli. Ukweli upi ambao unajaribu kuongea Purab? Una ukweli mmoja tu ambao unaweza kusema. Wewe ni muongo na ustahili katika hii jamii. Mwachie basi. Tulia kaka. Nilikuwa namchukulia kama kaka yangu, lakini leo umevunja uhusiano wetu wote. Purab, umeamua kujitenga na mimi. Umenikosea kaka. Umenikosea sana. Nafikiria kama nikuue hivi sasa hivi. Nisisikia kama nikuue Purab. Kaka, mwache. Tafadhali nakuomba. Haustahili kabisa kuishi. Mwache. Kaka ni... Damu. Purab, njoo hapa. Nisubiri, nakuja sasa hivi. Unaweza kufanya chochote Purab. Wewe mpende yoyote unayetaka. Hakuna ambaye atakaye kuzuia. Unajua, mwaka mmoja uliopita kaka aliniambia Alia, lazima wewe uolewe na Purab. Na kwa kipindi kile nilikuwa hata sikupendi, lakini kwa huu mwaka taratibu nilianza kuwa na hisia za mapenzi juu yako. Siwezi kulazimisha penzi langu kwako, si ndio? Kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Lakini wakati wote nitakupenda Purab, daima. Umesikia Purab? Ali anakupenda mno. Licha ya kuwa rafiki yangu, umefanya haya kwa dada yangu Purab. Nimekukosea nini Purab? Nimekukosea nini? Dada yangu anakupenda. Hivi unamjua hata huyo msichana? Huyo msichana hakupendi wewe Purab. Anapenda pesa zako tu. Anapenda pesa tu. Unaweza kunipiga kadri uwezavyo, ila usiongee chochote kuhusu yule mwanamke. Kwa nini hautaki kuelewa ukweli Purab? Alichokiongea kaka ni ukweli. Huyo msichana ambaye unamwongelea wewe anatuma maombi yake ya harusi kwa kila mtu kwenye huu mji. Halafu unasema hati huyo msichana hayupo kama hivyo. Purab, si kwamba utapata msichana tajiri kuliko wewe. Msichana huyo atakuacha. Unajua nashinda kabisa kuelewa Purab. Sielewi kabisa. Msichana ulimweka mbali na mimi, leo unaenda kuangukia kwenye mahusiano ya kimapenzi na yeye kweli? Yaani kiukweli umenichanganya sana Purab. Siwezi hata kuwaza hilo. Eti wewe unadanganya. Kiukweli vitu ulivyofanya ni vya ajabu sana. Unajua Purab, kama nitakupiga wewe basi atakayeumia moja kwa moja ni huyo. Na kwa sasa hata ustahili kabisa chuki yangu. Tumemalizana Purab. Toka hapa. Kaka. Naomba ukae mbali na maisha ya Alia pamoja na hii nyumba kuanzia sasa. Nakuomba hilo. Na nisione sura yako tena katika maeneo haya. Twende. Kaka, Purab.
Hebu sikiliza, niletee na mimi juisi, sawa? Na watu wengine wote waletee, maana leo nina furaha sana. Unaogopa nini? Kwani unakunywa kwa kujificha? Kunywa tu, na kama unataka basi jiongezee nyingine, sawa? Yaani leo nina furaha sana. Aya, kunywa, lakini letea kinywaji changu, sawa? Inaonyesha siku yangu ya leo inaenda vizuri sana. Mitali, fanya kitu kimoja, nenda nje na ukaangalie jua linachomoza upande gani. Haijalishi jua limechomozea wapi leo, lakini leo matatizo yametoweka kwenye maisha yetu. Ni hivi mama, baba kuna kitu nataka kukuambia, kwamba mbona leo haujamfokea mtumishi kwa sababu ya juisi? Kinywaji ni kitu kidogo sana bwana. Yaani furaha nilokuwa nayo, naweza nikachukua ladu na kugawa mji mzima. Umeliona? Kwani haujaona? Leo Abi amemfukuza Purabu nje ya nyumba yake. Kwa kuwa kero imeondoka, sasa bahati yetu itabadilika. Abi si alimkataa Raji asiwe msaidizi wake kwenye kazi zake, na alisema atafute kazi nyingine inaweza kumlipa mshahara mdogo. Sasa itabidi achague mtu mmoja kati yetu ili aweze kuwa msaidizi wake, na kama hilo litatokea, basi udhibiti wake wote utakuwa kwenye mikono yetu hapa. Pesa za Abi, kazi yake, kila kitu. Jamani, Ravani si amemfukuza Vibishani kutoka Lanka, lakini hapa Ramu amemfukuza Lakshman nyumbani kwake. Sasa utawala wetu unakwenda kuanza. Taratibu. Haya, kunywa dawa zako. Haya, kunywa juisi. Hivi unajua nini kimetokea asubuhi? Asubuhi ya leo shangazi Dimpi alikuwa tena kizozana na muuza mboga. Alikuwa akipatana naye bei mpaka akafunga mikono yake akimuomba. Mpaka muuza mboga akimwambia nataka nikupunguzie bei au unanionyesha kwamba kwa nini una mawazo hivyo? Mchungaji si amekwambia ya kwamba nafasi yangu ya kuolewa bado iko wazi. Baada ya muda si mrefu utaona nitaolewa kwenye familia nzuri sana. Sasa kwa nini una mawazo? Tafadhali sema kitu, nakuomba. Bulbul, mpe mama juisi. Mama, juisi. Kwani unatufanya hivi Mungu? Kwa nini mama yetu anateseka sana kwa sababu yangu? Yaishe basi. Basi nitakwenda kuolewa na yule mwanaume ambaye mama yangu amenichagulia. Lakini naomba umponye mama yangu tafadhali. Siwezi vumilia mama akiwa hivi. Bulbul, tafadhali usikate simu. Naomba unisikilize japo kidogo. Mimi sio Bulbul, Pragya anaongea. Na naomba usimpigie tena Bulbul kuanzia sasa. Unajifanya kwamba nampenda sana na hatimaye sasa hivi unataka kwenda kumuoa msichana mwingine. Una hata aibu. Angalia, hakuna kitu kama hicho. Wala sijamdanganya wala kumsaliti Bulbul. Na ndio maana hiki ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kutaka kumwelezea kwamba hakuna kitu kama hicho. Lakini hayuko tayari kunisikiliza. Tafadhali nisaidie. Hata kwa mara moja tafadhali, naomba nikutanishe naye. Naomba unisikilize. Sikuwa na mawazo kwamba nimetengana na Bulbul kwa sababu nimeshindwa kuongea naye. Na kuomba
Siwezi kukubali hilo litokee. Na kama bado unafikiria kwamba mimi simfai, nitafanya chochote utakachokisema na kuahidi. Sawa, Nitajaribu kufanya hivyo. sawa. Nitampelekea Bulbul simu uongee naye. Asante sana. Bulbul hajui kabisa kile ambacho nakipitia hivi sasa. Nakushukuru sana kwa kuweza kunielewa. Mimi nachotaka ni kumwelezea tu Bulbul kwamba siwezi hata kuota kuhusu swala la kumuumiza. Nampenda sana. Na pia nakushukuru sana. Nitasubiria simu yake. Hata sijui kwa nini nashindwa kuamini ya kwamba Purab anaweza akafanya ujinga. Mbona nimeona ukweli ndani ya macho yake. Hata sijui hali ya kutokuelewana imekuwaje ikaingia kati yao. Nashindwa kuamini kabisa hili Alia. Kaka, chochote Purab anachokifanya kwa sasa hivi sio kwa kupenda kabisa. Ni yule msichana tu ndo anayemshinikiza. Huyo msichana ndo anayemfanya awe hivi. Ni msichana mjanja sana kaka. Upande mmoja anamshawishi Purab na upande mwingine anamshawishi pia bibi. Yaani hawa watu hawaelewi kwamba huyu binti yuko kwa ajili ya pesa tu. Kaka, malengo ya huyu msichana ni kuja tu kwenye hii familia yetu. Na yule binti anajua vizuri sana kwamba Purab anasimamia masuala yako ya kifedha pamoja na biashara na mikataba yote ambayo unaipata. Na uhakika ndo maana anamlenga yeye. Anataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Nisikilize kaka. Hata wewe pia unatakiwa uue ndege wawili kwa jiwe moja. Unatakiwa ufanye kitu cha kijasiri kaka, ili utimize furaha ya bibi na mimi pia nimpate Purab wangu. Wewe unatakiwa umuoe huyo msichana. Funga naye ndoa kaka. Unasema nini? Hivi unawezaje kumuoa msichana ambaye sijawahi kuiona hata sura yake? Alijaribu kuharibu taswira yangu mbele ya vyombo vya habari na akajaribu kunidhalilisha mbele za watu. Kwa sababu yake kaka yangu alikuwa kama rafiki, amebadilika na amekundulia kabisa furaha yako. Amekufanya umekosa amani kabisa. Alafu leo unasema nimuoe? Siwezi kumuoa bwana. Sikiliza Alia. Mimi naweza kumsamehe hata kwa alichonifanyia, lakini siwezi kumsamehe kwa alichokufanyia wewe. Siwezi kabisa kumsamehe. Naweza hata kumuua kabisa. Niache kaka. Basi usimuoe. Kama vipi muue? Ni kipi kibaya kitakachotokea? Purab hata iona sura yangu tena. Na uhakika atanichukia kabisa. Kaka sikiliza. Sitakusamehe kabisa kwenye hili. Kamwe. Kaka nahitaji majibu. Niambie ni nani aliyeniambia hivi kwamba Alia Purab ni mtu sahihi kwako? Ni nani kaka? Ni wewe. Wakati nilipokuwa naenda Australia, ni nani aliyeniambia Alia utakaporudi utarudi kwa ajili ya Purab tu? Ni nani huyo? Ni wewe kaka. Wewe mwenyewe. Mimi nimemsubiri Purab kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Mwaka mmoja. Kuwa nitakaporudi mtu ambaye kaka yangu ataniozesha kwake ni Purab tu peke yake. Ni nani yule ambaye amenionyesha ndoto zote hizi kaka? Ha? Ni wewe tu kaka yangu. Nilisikiliza kila kitu. Lakini nini hiki? Ni kitu gani rafiki yako amenifanyia mimi? Amenidanganya mimi. Amenisaliti mimi kaka. Alia, samahani. Samahani Alia. Nakuahidi kitu. Naomba msahau Purab kabisa, nitakutafutia mtu mzuri zaidi yake. Nitamsahau vipi kaka? Unaongelea kuhusu nini? Unajua penzi sio utani kabisa. Na mimi nampenda sana yeye. Na huku nashuhudia mtu anakuja kwenye maisha yake. Kwa upande wangu mimi Purab ndio penzi langu la kwanza. Siwezi kumpenda mtu mwingine yoyote. Siwezi kabisa kaka. Siwezi. Kaka mimi nampenda yeye tu. Nataka kuolewa naye, simtaki. Unataka nini Alia? Unataka mimi nifanye nini sasa? Ongea, nifanye nini? Sitaki kitu chochote kile, namtaka Purab tu. Arudi kwenye maisha yangu. Anipende mimi.
na nijali mimi. Haya yote yatawezekana tu pale yule msichana atakapomwacha na si kingine. Yule msichana atakapoenda mbali na maisha yake, na endapo atapata mwanaume mwingine tajiri zaidi ya Purab, sio mwingine, ni wewe tu kaka. Sawa. Kama wewe unaona haupo tayari kunisaidia, basi sawa, usifanye hivyo. Mimi nitafanya kila kitu mwenyewe. Nitalishughulikia. Nilikuwa nadhani ya kwamba kaka yangu anaweza kufanya chochote kwa ajili yangu. Chochote kile. Lakini wewe ndio wa kwanza ambaye umeweza kunikosoa kwenye hili. Asante kwa kunionyesha ukweli. Asante sana. Mimi simpendi Pragya. Simpendi kabisa Pragya. Buruburu mwanangu, kuna nini? Bibi, nimeshinda kupata usingizi, ndio maana nimekuja. Hata mimi sijalala, watu wote si wameshalala. Haya, njoo basi ukae tuongee. Bibi, kwa nini unakaa macho siku yote au bibi? Marehemu babu yako alishawahi kuniambia hapo kabla ya kwamba iko siku nitaiba usingizi wako, na kweli ule mzee akaiba usingizi wangu. Mzee? Kuna alikuwa kijana kipindi hicho? Ndiyo bwana, na popote pale alipo sasa hivi lazima atakuwa ameshazeeka. Bibi, kwenye maisha yako ushawahi kufanya mzaa hivi? Ndiyo, kipindi babu yako alipoondoka na kutuacha, basi nilipata hisia kana kwamba hii dunia nzima imesimama. Nilihisi pumzi zangu zimekata, mwili wangu ulikuwa kama umepigwa na shoti. Na kisha nilipokuwa nikizitazama nyuso za watu, nilikuwa sitaki kabisa kuona machozi usoni mwao. Nikajikuta nimekuwa mbinafsi. Mbinafsi? Kwa sababu nilikuwa nataka kuona kila mtu yuko na furaha. Basi nikaamua kuichukua furaha na kujivika mwilini na nikawa mchekeshaji. Na kama ilivyo Buruburu, mimi mpaka leo bado naziogopa hospitali, na harufu yake ndo usiseme na nichefua kabisa. Lakini hospitali anakuja vipi kwenye maongezi? Unajua watu makini ndo wanaokwenda hospitali, kama sio kwa sababu ya ugonjwa basi matatizo ya akili. Bibi. Lakini Purab ndo penzi langu la kwanza. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kaka yangu anaweza kufanya chochote kwa ajili yangu. Asante kwa kunionyesha ukweli. Asante kaka. Njoo hali ya ule chakula. Sitaki kula chakula, nataka kula ice cream. Utashinda na njaa mpaka saa ngapi? Njoo ule. Kama sitapata ice cream, basi sitakula chakula. Chukua. Asante kaka, wewe ndo shujaa wangu. Umetoka.
mguu wangu. Alia! Umeshindwa. Kama mkiendelea kumcheka dada yangu, sitawaacha. Alia, unaenda Australia kwa mwaka mmoja, ila kuna kitu nataka ukikumbuke. Nimeshachagua mtu kwa ajili yako, na najua hautapata mtu mzuri kama Purab. Kama unataka kitokea, itakuwa ni sahihi kabisa. Nitarudi kutoka Australia kwa sababu tu ya Purab, na wala sitomfikiria mtu yoyote yule zaidi ya Purab. Kaka yako ambaye siku zote alikuwa akikufuta machozi, leo amekuwa chanzo cha machozi yako. Ni kosa langu Alia. Nilikwambia usifikirie mtu mwingine yoyote yule zaidi ya Purab ambaye nilikuwa nimekuchagulia. Unajua mimi siwezi kuvumilia kukuona wewe ukilia. Ndio maana nimeamua kwa ajili ya furaha yako. Nimeamua kwamba nitamuoa huyo msichana kwa ajili yako.